Aliyekuwa mgombea ubunge wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema jimbo la Musoma mjini mwaka 2020 Julius Gabriel Mwita ameibuka na majibu mazito dhidi ya barua ya katibu wa Chadema tawi la Nyabisare iliyomtaka kujieleza kwa nini anadaiwa kwenda kinyume cha misingi ya chama ikiwemo agenda no reform no election. Katika barua ya tarehe 1 Mei 2025, katibu wa tawi la Nyabisare kata ya Bweri jimbo la Musoma mjini mkoani Mara alimwandikia Mwita akimtaka kuandika maelekezo ya kujieleza na pia kufika mbele ya kamati ya utendaji ya tawi hilo tarehe 14 Mei 2025. Barua hiyo ilimlaumu Mwita kwa kupotosha misingi ya chama kupitia mitandao ya kijamii na kukiuka maadili ya viongozi kwa mujibu wa kanuni za Chadema. Barua hiyo ya Chadema ilidai kuwa taarifa mbalimbali kutoka maeneo tofauti zilibainisha kuwa Mwita alikwenda kinyume cha misimamo ya chama kwa kuchapisha na kusambaza maoni yake binafsi yasiyolingana na msimamo wa Chadema rasmi kuhusu uchaguzi bila ridhaa ya vikao halali vya chama. Hata hivyo, katika barua yake ya majibu ya Mei 6, 2025 ambayo moja kati ya media iliipata na kuiona, Mwita ameeleza kuwa hakuwahi kuwa kiongozi wa chama kwa ngazi yoyote kwa sasa, hivyo kutumia kanuni zinazohusu maadili ya viongozi ni kumkosea haki waziwazi. Mwita amelalamika pia utaratibu wa kupelekewa barua kwa njia ya WhatsApp akisema si rasmi kikatiba na kudai kuwa barua hiyo ilisambazwa katika makundi ya mitandao ya kijamii kwa malengo ambayo ameeleza kutoyafahamu. Kwa mujibu wa Mwita, hakuna hata mmoja ya tuhuma zinazotolewa katika barua hiyo zilizowekwa kwa ushahidi wala kuonyesha wazi kosa alilofanya muda wala mahali. Amedai kuwa mashtaka hayo yamewekwa kwa ujumla bila uhalisia wala muktadha. Aidha, ameeleza kuwa tarehe ya kuitwa kwenye kikao ni sawa na tarehe ya mwisho ya kutoa majibu ya maandishi kinyume cha kanuni ya 651A cha Chadema inayotaka mwanachama apewe muda wa angalau wiki 2 kujieleza kabla ya kutoa hatua yoyote ile kutoka kwenye chama. Umetumia vibaya mamlaka yako kuniita katika kikao cha kamati tendaji ya tawi tarehe 14 Mei 2025, siku ambayo kwa mujibu wa kanuni ya 651A ni siku ya mwisho kwangu kujibu barua yako. Hivyo ni ishara kwamba kuna nia ovu dhidi yangu kwa sababu kutopewa muda wa kutosha kujibu barua kwa mujibu wa kanuni iliyorejea, ameeleza Mwita akimwandikia katibu wa tawi hilo. Katika barua hiyo ndefu, Mwita amekanusha pia tuhuma kuwa alishindwa kutii maagizo ya chama kushiriki kwenye vikundi vya kuchonganisha au kashifu chama, akisema hakuna ushahidi wowote wa maneno au matendo hayo kama inavyodaiwa na barua hiyo. Mwita ameitaka Chadema tawi la Nyabisare kumpatia makosa halali na yenye ushahidi na kusisitiza kuwa kama hana wadhifa wa uongozi, basi kamati ya utendaji ya tawi haina mamlaka ya kumjadili kwa mujibu wa ibara ya 636 ya katiba ya chama cha demokrasia na maendeleo Chadema ambayo imekuwa ikizungumza nyakati zote. Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.